Labda uturudishe nyuma kidogo. Hiyo filamu yako ilitengenezwa mwaka gani na ilitoka mwaka gani, na kwenye hiyo platform ya Airtel pia iliwekwa mwaka gani? Filamu nilitengeneza mwaka 2019 na nilitengeneza hapa Arusha. Nikaitoa rasmi mwaka 2020. 2021 Airtel wakaitumia kwenye mtandao wao wa Airtel TV. Baada ya Airtel kutumia kwenye mtandao wao wa Airtel TV. Kwanza Airtel walivyotumia kwenye mtandao wao wa Airtel TV, walitumia wakiwa na makubaliano na wewe ama walikuwa hawana makubaliano na wewe? Airtel hawakuwa na makubaliano yoyote, kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Hatukubaliana chochote, mi niliikuta tu. Lakini kwa kifupi, kwa faida yako na watazamaji, kuna sababu iliyofanya iwepo hapo. Inawezekana wao wakawa wanajua zaidi, lakini mwanzo kabisa mimi nilipigiwa simu na mtu alijitambulisha kuwa anatoka kwenye kampuni inaitwa Mbuyu Digital. Wakajitambulisha kuwa wamepata mkataba wa kusambaza local content kwenye chaneli ya Airtel TV. Kipindi hicho ilikuwa mpya, chaneli mpya ya Airtel TV. Kwao mimi nikafika ofisini kwao, na bahati nzuri au mbaya, ile filamu yangu walikuwa nayo, waliitoa kutoka kwenye kampuni inaitwa nini, Swahiliflix, ambapo niliipeleka ile filamu kama demo. Kwa hiyo walikuwa na demo yangu. Kwa hiyo waliniambia kwamba tayari hii demo tulishaipeleka Airtel na wameichagua hii filamu kuwekwa kwenye platform yao. Kwa hiyo mimi nilipoenda pale, nilienda na filamu zangu master kwa ajili ya wao kukopi, kwa sababu walinipa hiyo taarifa. Kwa hiyo walianza kukopi filamu kwanza kabla ya kuingia mkataba. Mimi nikawaomba mkataba, nikamwambia naomba mkataba nisome, wakanikabidhi. Wenzangu walikuwa wanasaini ile mikataba moja kwa moja, lakini mimi nilikataa. Nikamwambia naomba nikausome, kwa sababu mkataba ulikuwa umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. So nikarudi nao nyumbani, nikaupitia kwa kadri ninavyofahamu, pia nikaita watu wanaofahamu zaidi masuala ya mikataba na lugha ya Kiingereza, wakanisaidia kupitia ule mkataba. Kwa maoni yao na maoni yangu, nikaona mkataba haufai kwa sababu ulikuwa unambeba zaidi distributor kuliko mimi mwenye filamu. Kwao nikaurudisha ule mkataba pale Mbuyu Digital, nikamwambia mimi nimeshindwa kusaini mkataba wenu hapa, hii kazi siwezi, lakini kama mtaweza kubadilisha nitafuteni tena. So baada ya hapo mimi nikaachana na Mbuyu Digital.